Niambia nini endelea wewe. Nimekuandika kazi kuja kucheza na bibi yangu wewe. Iko hivi. Iko aje? Eh, ati nini wewe? So babe, usikive nilikuwa nakwambia leo. Unajua leo ni birthday yako. Na ndio niko surprise, big surprise. Surprise. Sina chochote tena kupenda sana. Upo surprise kwa. Naweza kupima. Unajua nimetumia do nyingi sana leo juu yako because of you. Oh. Yes, ndio tu yeye. Hapia mimi nakupenda pia. So tufanye hivi tunatoka hapa. Leo hadi ulali huku tunaenda nikupe surprise yako. Leo ni siku kubwa sana. Sikutaiona tena. Bas, it's your birthday. Sasa hebu tuende nikupe surprise. Utaishi ukinikumbuka utaipa. Naona hii. Ah, sasa kupima. Aibeza skali tishafika. Sasa acha hivyo. Wacha sasa tuje ndani. Nikuonyeshe surprise ya yako. Iko ndani. Wewe na ulileta kuniandaa. Eh. Sasa tishafika. Wewe sikuja. Jali na mambo ya wewe bora umefika. Tishafika. Tuende pole pole. Tishafika sasa. Eh. Babe, sasa kwanza nimeje. Saidia na kunisaidia. Hadi unaweza enda tu hapo hivyo. Lakini sikae sana. Sikae inakuja. Acha niingiange niandae hapa hadi. Ah, nice house. Foreman. Foreman. Ah, nyumba iko sawa. Hiyo nikipiga picha tu nikuposti tu. Nikipiga picha na nipost. Nice house. Foreman. Hey, Foreman. Ni nini mbaya? Kuna nini mbaya kwa boss? Nimefika. Nimemwona kasi sasa flyer asubuhi bana. Kwa nini mbaya kwa nini mbaya? Sinakwambia acha kula popcorn. Mhm. Huko ndo lazima nikule. Hiyo ndio inanipanga nguvu. Nguvu gani unalala unaumwa na mosquito unakufa. Hiyo masaa bana, masaa mbaya. Yaani nimechelewa kidogo. Nimechelewa wapi? Sitakuja peke yangu, nimekuja na mkini, nataka nimuone. Nimekuja nikapata. Kwanza umeona nyumba ziko sawa. Ziko chonde kwenye tu kusema tu. Ziko chonde. Oh, amekama sasa. So, Foreman? Nuyu. Nimekuja na yeye, ndio babe wangu. Babe huyu ndio Foreman sasa. Foreman, kazi umefanya mzuri. Hadi nimetoka kuziona, lakini nataka tumalizie tuone Kenya tutaeka. Babe uonaje za nyumba? Ni fine. Na ni kwa nini uongee? Kuna nani? Kwa nini unaogopa nani? I'm surprised. Na kwa surprise wacho tumeweka shughuli. Niko poa. Ah, bana. Kwa kuna kitu kinakusumbua. Sisi tumekuja tukicheka. Kwani what is happening here? Foreman. Ni nini mbaya? Babe, mbona unanyamaza? Suji uswali. Ni nini niko sawa? Nyumba nimependa. Ndio basi jago na bonda. Jeni me plani big surprise na sijui mbona akasirika. Jam. We used to date, like we had two dates for 5 years. Foreman? Hapana, kwa serious. We, Foreman, nini hizo nasikia? So umesema uta jam. Nini hizo nasikia? We had two dates for 5 years. Foreman, kumbwede unakujana kwa boma yangu wewe. We, so umesema uta jam. Buko ntani ya nini? So umesema uta jam, mbono na jam. Nwachei nkona ni chuma, ina pika lina yu kunga hivi, nata pika imani. Na yu Foreman ya bunya miye, unafaya na manzu wangu wewe. Miakatano. Kwa hivyo pesa zangu ziko zinaenda kwake. Na ya zangu nakupea na kulipa zinaenda hivi. Kwa hivyo unanipeba aje ni? Iko hivi. Atiku aje? Aje? Atiku aje? Yaani leo nimetumia pesa alafu unasema hivyo wewe. Wewe kazini kunipea pesa au una love language? Unajadi love language? Adui, adui hiyo. Sio. Na usiburuki mwanzi wangu tena. Aya aya. Kenda kufunika wewe. Yaani unalokata yake. Juu yake.
Ai Foreman, nini gani? Kwani mtu anajua nao? Anajua kupeana mapenzi. Sio kwa atakapa pesa zangu kende hivyo. Pesa zako, nyumba nini? Enda nazo. Skay. Foreman, wewe hadi sikulipi. Wewe kazi yako imeisha. Enda. Contract imeisha. Unafikiria kuuza pesa zako ndio tutaendelea na huko. Ile nyumba ya nani mnakaa hapa kwanza? Kendeni huko. Yaani nalipa Foreman anapea maji. Anapea maji ndio anapea Foreman. Kwani kunaenda aje? Foreman, wala hizo pesa zangu unatumia hivyo mtajua mjui. Wala hivi kipi ya hapi. Hivi tu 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 hivi tu. Tumepeleka tuko na evidence iko hapa hata kwa hii karatasi.